Hedaru 2020. Nichukue fursa hii kuwakaribisheni nyote katika mfululizo wa mafundisho haya ya Kaya na Familia. Lakini kabla sijasonga mbele na taarifa chache za kuwajuza, kule Miande Kijichi wanatufuatilia kwa karibu sana. Wangapi mnafurahi kwamba wanatufuatilia Hedaru? Sante sana mchungaji Joseph Solongai kwa kutupatia taarifa hizo. Mchungaji Gido kule na Chingwea na wanafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na Chingwea ni chini kabisa kule kwa Njomba Nchumali. kule wapo wanatufuatilia. Na mchungaji Malima anasema pale Butimba na vituo vitano wametulia sasa wanatufuatilia. Jamani, Hedaru ni watu wakarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda usingalitosha, mchungaji Matete pale Singida, kule Rift Valley Tanzania Field, nao wako vizuri wanatufuatilia. Kule Katoro mitaa yote imejaa speaker wanatufuatilia. Santeni sana Katoro, nasi tunawapungieni kutoka Hedaru. Bwana wabariki sana. Nichukue fursa hii kuwakaribisheni moja kwa moja kwa somo la jioni ya leo, uchaguzi wa mwenzi afae. Jana tulipata fursa ya kuwaona maharusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wale vijana wamenitia moyo sana, nami nitachukua fursa kuwaombea mambo yao yawanyorokee. Sio yanyoke, yawanyokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vijana waliolelewa vizuri. Wamechukua muda wa kutosha kwa uchumba wao, maana nimewauliza mmechukua muda wa kutosha, wakanambia tumechukua, mchungaji tumechukua muda wa kutosha. Nikasema sawa, mnafunga ndoa tarehe 20 mwezi wa 10, mtaachana lini? Wakasema hatuna tarehe ya kuachana mchungaji, tafadhali tuheshimiane. Nikasema sawa, ninanyamaza. Kama tarehe ya kuachana hamna, na nyamaza kimya, songeni mbele na tunatakia baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama unanifuatilia vizuri katika mfululizo wa masomo haya, utagundua nimeanzia kwa ndoa na namna zinavyofanana, na shuka chini na shuka chini. Huku chini napoongea na vijana wamepata picha halisi ya kule juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwamba kama madhara yatafanyika hapa chini, matokeo mabaya yatakuja mbeleni. Sasa wale vijana wajana nilipowahoji na kuongea nao kwa maswali mengine ambayo kimsingi tusingeongea kwenye kadamnasi, nikagundua wazi vijana wale wamelelewa na kuleleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo niwashukuru sana wazazi wale vijana, niwashukuru sana kanisa. Yule binti mlimsikia vizuri akisema kanisa limeendelea, nimeimba tangia miaka 13. Kwa hivyo unamuona na anavyoelekea na kanisa linavyochukua sehemu kama muhimili wa wao kuwa na nyumba nzuri. Sasa nakuja kwa vijana wa kawaida tu sasa, ambao siku moja wanaweza wakafikiria kurusha ndoana au kurusha dadu kwa ajili ya kumpata mwenzi wa maisha. Maandiko matakatifu yanasema wazi, nyumba na mali ni urithi yapatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Haleluya. Ukweli utabakia hivyo, na hapa imesema mke mwenye busara. Upande wa pili wa Biblia, wanaita sehemu ya ukimya ya Biblia, waweza kusema nyumba na mali ni urithi yapatao mtu kwa baba yake, bali mume mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wote wawili wanapewa kutoka kwa Bwana. Na sasa nichukue fursa hii kumwangalia kijana afae. Nikisema kijana, ninazungumzia kijana wa kiume na pamoja na binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wawili kuna sifa zinazofanana, nyingine ziko kwa kina. Mimi nichukue zile muhimu ambazo kimsingi ndizo ambazo, kama utanisikiliza vizuri, tuliziona kwenye ndoa yenye mafanikio ina sifa hizo. Kwa hiyo hazitokei kuchomoza kule, zinaanzia huku chini. Aha. Sifa ya kwanza tunayoangalia, kijana afae kuoa, tunaangalia katika nyanja za kiroho. Nyanja za kiroho, hakuna ubishi. Lakini pia hatuachi nyanja za kielimu, hatuachi kiuchumi, kiafya pamoja na kijamii. Hayo ni maeneo muhimu
ambayo hayakwepeki katika jamii. Kwa nini kijana anayefaa kuoa au kuolewa ni vema akawe na msimamo bora wa kiroho? Jibu rahisi ni hili. Ikiwa ndoa yenye furaha na yenye mafanikio ni ya watu wawili waliooana na wamepandisha hali yao ya kiroho juu na kufanikiwa, itakuwaje kijana anaingia kwenye ndoa hii asiwe na hali bora ya kiroho? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo anaanzia huku chini kutayarishwa, anakwenda. Kwa hivyo tunamtazamia kijana awe mtii kwa Mungu kama Biblia inavyosema katika Yakobo sura ya 4 na aya 7. Awe na nia ile ile iliyokuwa kwa Kristo, kumtanguliza mwingine ili mwingine awe bora kuliko yeye. Nia iliyoko ndani ya Kristo inayopatikana katika Warumi 12 na mstari wa 2. Kijana huyu awe na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ya Mungu ni kitu cha pekee sana, maana atasongaje mbele awe mwenye furaha na familia asipokuwa na hofu ya Mungu? Mtagundua migogoro, kero na mambo mengi yaliyokuwa yanafanya mvutano kwenye familia yametokea kwa sababu waliounganishwa hapo hawana hofu ya Mungu. Laiti wangelikuwa na hofu ya Mungu, mambo yangelikuwa mazuri kuliko yalivyokuwa hapo kabla. Lakini pia amfanye Kristo au Mungu kuwa namba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwasimulia vizuri sana ndoa iliyokuwa kwenye hatihati ya kuvunjika. Mchungaji aliponichukua, maana nilikuwa mchungaji mwanafunzi, akaniongoza tukaenda kwenye hiyo familia. Mchungaji akauliza swali moja tu, kwa mara ya mwisho umerudisha zaka na sadaka kama familia lini? Wakasema hatukumbuki. Mchungaji akanambia, simama kijana wangu twende, maana hawa wameichawia ndoa yao wenyewe. Wameacha kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika familia. Watatembea peke yao bila kuwa na Bwana. Haleluya. Kwa hivyo kijana anayefaa kwenda kuunda ndoa inayofaa ni vema akamfanya Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama haitoshi, ni vizuri kijana huyu akawa kijana au mtu wa maombi. Haleluya. Utafanyaje uhusiano na Bwana usipokuwa mtu wa maombi? Utafanyaje kushinda majaribu ya sasa bila kuwa na mtu wa maombi? Na imesemeka kama mtu akichukua muda asipochukua muda wa maombi anajiweka katika mahali pa hatari. Ni vizuri akawa mtu wa maombi kama Biblia inavyosema katika Efeso sura ya 6 na ya 18. Lakini pia awe mtu wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe mtu wa kiasi kama Petro wa kwanza sura ya kwanza ya 13 na 14 anavyokaza. Pia awe kijana au binti mwenye nidhamu ya mavazi yake, avalie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo wanapomuona na kumtazama wanasema huyu afaa kuwa binti bora atakaye au kijana bora atakayesimamia nyumba yake vema. Awe mvumilivu basi na mkarimu kama Yakobo sura ya 5 anavyosema. Lakini asikose kuwa mwaminifu na mwadilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote haya, hizi sifa zote hizi zimenukuliwa na maandiko matakatifu na zimeainishwa moja kwa moja kwa kijana anayetamani siku moja kuwa na ndoa yake safi. Kuwa mwaminifu na mwadilifu ni kitu adimu katika jumuiya au maisha tunayoishi leo. Umpate kijana mwaminifu, umpate mwadilifu, akisimama kanisani mnampenda, akifanya katika huduma mbalimbali anapendeka, wala wazazi hawana hofu na mashaka juu yake, huyo ametembea katika barabara atakayekuwa mtu mwenye mafanikio siku zijazo. Lakini namba mbili, azingatie elimu. Anaweza kuwa mtu wa kiroho sana lakini anakimbia umande. Haibalansi. Haikai vizuri. Awe mtu wa kiroho lakini aende shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani huku kidogo na huku kidogo. Maana Biblia imeagiza mkamate sana elimu, usimwache ende zake. Mshike maana ni uzima wako, Mithali 4:13. Wewe kama mtu wa kiroho umeachaje kusikia hili? Ndio unafunga na kuomba kila Jumatano, unashinda kanisani. Shule umeenda? Hapa lazima nigombane, kuna vijana wavivu hawataki kusumbua akili. Ndio wazazi wako hawakufanikiwa kusomesha na sasa unajiendeleza tu pale center, unashona cherehani au unafanya vitu kama hivi vidogo vidogo. Fanya hivyo mchana, jioni nenda QT. Bwana Yesu asifiwe sana.
Soma form 1 na form 2 kwa wakati mmoja. Soma form 3 na form 4 wakati mmoja. Soma form 5 na form 6 wakati mmoja. Utatokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona wengi wametokeza? Tena wewe kijana, hujaanza kuchukua majukumu ya familia? Unaachaje kwenda shule? Nenda shule, Biblia imeagiza. Ukiwa mtu wa kiroho, tena Mungu wa kiroho amekuagiza mkamate elimu. Ngoja nikwambie, Biblia imejaa maelekezo. Nyakati za Esther, hasa Esther sura ya kwanza aya 13. Ilikuwa desturi ya wafalme kunongoneza, kushauriana na watu waliokuwa na elimu ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanongonezwa kweli na mfalme halafu una la kumshauri? Eh? Na pia katika Daniel sura ya kwanza aya ya 4, mfalme alitaja wazi na kusema kwamba hawa vijana ndio mahensam, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yenye elimu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hali ya kiroho inakamilishwa na elimu. Usio kasema hapa Hedaru au kijijini kwetu hakuna shule. Leo shule zimetawanyika kila kona. Na wala sio lazima ukae hapo ulipokaa, tafuta mahali unapoweza kwenda shule na kwenda kusoma. Sikiliza, niliposoma hii sentensi nikaishangaa sana. Yohana sura ya 7 aya 15. Wayahudi wakamshangaa Yesu. Wakasajabu wakisema, amepataje kujua elimu na mtu ambaye hakusoma? Yani Yesu kwake kulikuwepo na muujiza wa kuwa na elimu na hajaenda shule. Lakini si mnajua habari za elimu ya Yesu kama tunavyojifunza katika mikutano ya Tumaini Litokalo juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini muujiza wa Yesu hautatokea kwako. Wewe utapata elimu mpaka umeenda shule. Mchungaji, mbona una kazia sana? Na kazia hilo kwa sababu linaonekana kama ni jambo la baadaye. Hapana, ni jambo la sasa. Wale walioshika maelekezo haya wameelewa. Elimu inakusaidia walau kuona dunia namna inavyokwenda na kujifunza ujasiriamali na kueleweka vizuri na kusonga mbele kwa mambo yanayoweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono kama unanipata hapa kwenye kituo kikuu na kule kwenye vituo vyetu, vijana wasimamiwe kwenda shule. Kama wewe ni mlezi au kama ni mzazi, haijalishi, simamia watu waende shule katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, namba 3 ni nyanja za kiuchumi. Kijana akishakuwa wa kiroho, ndio. Kijana amesoma, ndio. Namba 3, kijana asiwe mvivu. Haleluya. Ndiyo, na Biblia imekaza katika Wathesalonike wa pili, sura ya 3 na ya 10, imekaza wazi. Mtume Paulo anasema, asiyefanya kazi na asifanye nini? Asile chakula, ale jeuri yake. Na hiyo wazazi na walezi tulisimamie vizuri. Unaondoka unakwenda kwa shughuli, yani kijana wako mtu mzima kabisa, kazi yake kuhama kochi hili, ameenda kochi hili na remote itoki mkononi kuangalia TV kutwa nzima, naona muangalia tu. Hapana, atimuliwe akafanye kazi. Wakati fulani nilitangaza nilipokuwa mchungaji mahali fulani, nitapita nyumba kwa nyumba kuangalia kama kuna mizembe ya sampuli hiyo. Sasa sina uwezo, lakini wachungaji wenzangu mkinisaidia, tembeni na bakola mfukoni. Maana wengine hawaelewi mpaka kwa bakola. Unamkuta amezubaa, tumefanya nini leo? Hana cha kufanya. Anangojea tu kwenda kula. Alafu mahali fulani ilishagundulika kuna vijana fulani wanashinda kanisani, wanasema tunarekebisha na kutengeneza miti ya Jumamosi. Lakini wanategeshea mama mchungaji akiivisha wanakwenda kwa mama mchungaji kula. Hakuna. Piga bakola hao. Biblia imeagiza wasile tukiwalisha chakula sisi ndio tunaowalea vibaya. Itokee saa ya kizazi kubadilika, watu tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngojea nikwambie, kama ufanye kazi kwa siku 6 ukaenda kujitia kutunza sabato, umeivunja sabato. Maana agizo ni kufanya kazi kwa siku 6 upumzike siku ya sabato. Sasa unaenda kupumzika siku ya sabato na hujafanya kazi kwa siku 6. Tukueleweje hasa kijana? Wewe ambaye leo alfajiri nilikuwa na video moja nimeiangalia, nairudia, ikishaiva kichwani kwangu tu nawaleteeni. Maana mimi ni mtu ambaye nakusanya vitu napeleka mahali hata kama bila ruhusa. Anaitwa Mbeo.
Anaitwa mbea. Ah, mimi nikikuta kitu kizuri bwana, mimi nashirikiana nawe tu bwana Yesu asifiwe. Nimejifunza kitu cha ajabu kipya katika maisha yangu leo alfajiri. Nilipokuwa nikiangalia hivi na kujifunza na kujifunza, nikaelewa na hilo litaletwa, linaivishwa tu, litaletwa kwenye mkutano huu. Wewe endelea kufuatilia, bwana Yesu asifiwe sana. Utaelewa familia tunapokosea kwa masuala ya kiuchumi. Maana yule mtaalamu aliniambia, yani mtu anakuwa tajiri si kwa sababu anapata fedha nyingi. Isipokuwa namna anavyoipata pesa na namna ya matumizi ya kona, amechora michoro. Ndio wacholeeni hapa. Leo shika tu hilo. Tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo vijana wasibweteke. Wafanye kazi. Unafunga tai ndefu. Alafu ufanye kazi. Hiyo tai itumika kama bakola. Anasema fanya kazi ya mikono na kilimo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 2:15. Fanya kazi ya mikono na kilimo. Unangojea ajira ya nini? Fanya kazi hiyo itakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Tena katika mikutano hii ya Tumaini Litokalo juu, makweme kalime. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwasha kalime. Haleluya. Fursa zimefunuliwa wazi. Kila kona angalia fursa. Kule Kibondo kuna maeneo makubwa. Kule wapi kule kuna maeneo makubwa. Mito inatiririka tu, maji yanaishia. Tungeondoka na kwenda kufanya kazi, mambo yangebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike saa ya vijana wetu kubadilika na kubadilishwa kwenda kufanya kazi. Sasa sikiliza hapa, anasema hivi. Kuna kufanya kazi ya mikono, kuna kilimo. Sikiliza kingine hapa, kimeandikwa na Biblia. Mwanzo 34:10 anasema, nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna kufanya biashara, kumeandikwa. Fanyeni biashara mkapate mali. Haleluya. Sasa kama una hofu, Biblia imeandika hilo. Una shida gani? Kafanye biashara na Bwana atakubarikia. Haleluya. Ndio. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Mpo hampo? Ninyi ndio wenyewe. Haleluya. Mwanamke bora ameelezwa katika Mithali 34:14. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutokea mbali. Akina mama tu msizubae. Haleluya. Fursa zilizoelekezwa hapa zichukuliwe kwa makini. Mtaokoa familia zenu na waume zenu watakuwa kitabasamu tu na kusema kweli, nina mwanamke shoka au jembe. Baada ya kuwa tumezungumzia masuala ya kiroho, tumezungumzia masuala ya kielimu, tumezungumzia masuala ya kiuchumi, lakini kijana afae, kijana bora afae ni kijana anayetunza afya yake vilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Afya mtaji. Ukisema masuala ya kazi, ukisema masuala ya biashara, ukisema masuala ya kilimo, yanangojea afya ya mhusika. Haleluya. Ndio maana katika Yohana 3:2 anakaza, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kadri unavyofanikiwa katika masuala ya kiroho, fanikiwa pia katika masuala ya kiafya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kweli itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Na kisha nasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakuwa itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba 5 na mwisho, baada ya kuangalia kijana anayefaa, amefaa katika masuala ya kiroho vema, amefaa katika masuala ya kielimu sawa, amefaa katika masuala ya kiuchumi sawa, amefaa katika masuala ya kiafya vizuri sana, lakini la 5 na la mwisho, kijana afanikiwe kijamii. Haleluya. Kijamii. Na Biblia inasema katika Mithali 12:2 anasema, mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. Haleluya. Ukipata upendeleo kutoka kwa Bwana, unangojea kitu gani kingine? Bali Bwana atakuwa upande wako. Na kisha ngoja nikwambie, binti mmoja namfurahia sana katika Biblia, anaitwa Ruth. Ruth
alishuhudiwa kuwa ni mwema. Katika Ruthi sura ya 3 na aya 11. Biblia inamkaza binti huyu na kumweleza namna alivyokuwa mwema. Yeye na Orpa walioolewa na vijana wa mama Naomi. Ilifika saa Orpa akambusu mama mkwe wake akaondoka akaenda. Lakini na Ruth akasema, usinisii ni kuache. Watu wako watakuwa watu wangu. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami. Pale utakapozikwa nitazikwa nami. Usinisii ni kuache. Hiyo roho ya namna gani? Yaani kiapo kama hicho kipo kwa wanandoa, hakipo kwa watu wenye uhusiano wa mtu na mama mkwe nani, mama mkwe wake? Eh? Naomi si mama mkwe wake? Yaani katika Biblia nimekutana na mama mkwe huyu ambaye aliwakilisha vema tabia na maisha. Aliwakilisha vema Mungu wa Israeli. Akawakilisha vema na tabia. Huyu binti Moabu wa huko mbali akachagua kuwa miongoni mwa wana mwa jamii ya Kiisraeli. Akamchagua Mungu huyu mama. Akina mama wako wangapi wanaosumbua mabinti zao? Wengi mno. Lakini leo sio jambo langu. Jambo langu ni kwa vijana. Ruth alithibitishwa kuwa mwema. Ngoja niwaambieni ndugu zanguni, ifike saa tupate vijana wema wanaokwenda kutengeneza nyumba yao vema, wakisimamia mambo ya Mungu, wakisimamia mambo ya uchumi, wakisimamia mambo ya elimu, wakisimamia mambo ya afya, wakisimamia na mambo ya kijamii pia. Bwana wabariki sana. Karibuni tena hapo kesho muda na wakati kama huu. Naendelea kuponya nasi katika vipindi vinavyofuata, na Bwana wabariki sana.